Afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma sasa inasema kuna ushahidi mpya katika kesi ya ufisadi dhidi ya gavana wa Garissa Ali Korane na maafisa wengine wanne wa kaunti hiyo. Kesi hiyo iliyotarajiwa kusikizwa hii leo imeahirishwa hadi tarehe 19 mwezi Aprili mwaka huu ili kuruhusu upande wa mashtaka kutoa ushahidi wao kwa washukiwa. Gavana Korane alikabiliwa na shtaka la ufujaji wa shilingi milioni 233 fedha zilizotolewa na Benki ya Dunia. Korane na washukiwa wengine wane, Ibrahim Malo Nur, Mohamed Ahmed, Abdi Shale na Ahmed Aden, walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3.2 na kuagizwa kutofika katika ofisi zao.